Mathiko ma MCA wa wodi ya Hell's Gate Naivasha John Jega wa Njũgũna uria uroikaine ta Wa-Sussy mahanikire gwake muciye itura inere ya Mountain View Naivasha kuria magana ma andu matongoretio ni atongoria a county ya Naikuru mekinyiria kumuhe gitiyo kia muthia. So he was a performer. Hata kwa simu yangu mimi nimemwandika Njũgũna drama because that's how I know him. I was in Form 1 and I can remember 1986, the clearest picture I have of him is in performing drama and music. Najua kwamba speaker na governor mulinipigia simu na mkasema kwamba lolote lile ningehitajika kuokoa Wa-Sussy mlikuwa tayari, lakini ikawa kwamba mapenzi yake ikawa hayo. Motiga ile akuire mwambiririo ine wa kiumia giki akirigitwa thibitari ine mwana wa Naikuru thutha wa gutorio ni mlimo wa COVID-19. Siku ambazo ndugu yetu hizo siku tatu aliingia Nakuru nursing home, bill ilikuwa 302,000. 302,000. It is very costly to treat COVID-19. Njũgũna uria uratungataga itena riake ria mbere thutha wa gucagurwo na tigiti wa kiama kia Jubilee hari ithurano nene cia mwaka wa 2017 arahitwo ni speaker wa bunge ya county ya Naikuru Joel Kairomaina ta mundu urari na uigiririki wirainĩ wake na urendete gutetera aikari a county ya Naikuru. Until his demise, he chaired the Security and Governance Committee. He also served as a member in the Liaison Committee in the Health Services, Energy, Environment, and Natural Resources, Early Childhood Education and Vocational Training, and also served at the Welfare and Catering Committee. Governor wa Naikuru Lee Kenyanjui uria ugwikinyetie mathiko-ini maya oete mweke uyu kuria muingi wa county ya Naikuru uthingatithia mitaratara ya kuhurana na gutamba kwa murimo wa COVID-19 iria igathikitwo ni ministry ya ugima wa mwiri guku bururi-ini hamwe na thirikari ya county ino. Ugonjwa wa corona uko, tunaelewana, na kwa hivyo maagizo ambayo serikali imetupatia ikiwa ya kuweka barakoa, kuosha mikono, kuzingatia distance, social distance ambayo tunasema, tungewaomba zote tuweze kuifikia. Na mjue kwamba sehemu ambazo za kimashambani ambapo ugonjwa haukuweko hapo awali sasa umefika tayari. Oho gavana uyo augete mifago ya uthi wa nabere iria iratwarithagio nabere ni Wa-Sussy no iguthie nabere guku ikinyafarwo ni thirikari ya county ya Naikuru. Viongozi wote wale ambao wameongea, chairman wa community hapa, hakuna jambo litasimama kwa sababu tungetaka maendeleo ya hapa iendelee. Na nitakuja kuweza kuwa na kikao maalum tuweze kuzungumza na nyinyi na pia mtuarifu vile mungetaka tuendelee. John Jega wa Njũgũna uria urakuire ena ukuru wa miaka 53 athikirwo rungurwa mitaratara ira igathikitwo ni ministry ya ugima wa mwiri guku bururi-ini ya guthika akuo a murimo wa COVID-19. Handu-ini ha Inoro TV kuma itura ria Mountain View Naivasha county-ini ya Naikuru ritwa riakwa ni Festus Lango.